Mruiga shina shia uiri ugwati ine wako guwa mitaro ine agi koke uu ila itigetwe hiku kite. Kuri na thegia ya agu ikia matata mao kure thirikari ya kaunti wa Taita Taveta butiri kinya likinyo kitio. Magi kuro ugwati ine wagutumuka kwa murimu wako warugatema. Chozi na matatizo azinu kienda chooni mpaka umwage maji na drainage system yake ni mbaya hata ziko wazi yani pale kwa siwe ziko wazi saa mchanga inamwagika ndani then ikijaa hivyo inabidi aiende mtu lazima tutafute kibarua aje atuchotea amwage kando that is lazima tumlipe saa huwa inafanyika after some months tunafanya sometimes hata mtu hajafanya vizuri after like 1 month ama 2 weeks tena tunalipa pesa huyo mtu apatikane atufanyie hiyo kazi kumana na githina kiu arutwira ya makoreto magishoka mihuko ine yao niguo kuri handu ari makoreto makiuthira kumahingurira mitaro hiyo Ministri ya waki, thirikari ni Taita Taveta kuhitukila Naftali Mwangeshi. Ikiuga manavatala makiri ya mashirigi milioni emwe. Ni kukudhole kamitara oyo na kuhidigila gishigo kiu. Sasa ina overflow. Inaenda mpaka njiani. Na pale njiani watoto wanapita, wanacheza. Sasa zingine watoto wanashikashika. Mkona, maybe wangine wamefuga kuku. Kuku wanakanyaga, narudi anaingia kwa nyumba. Ile kambi ni za kitamu. Zipo zimefanya wiring. Lakini sasa for the time being ikawa kidogo pesa zimeisha zikaachwa hafu tutashanduruko tunaona kwamba afadhali kama watatuletea pesa kama tuseme 800,000 tuwe tufanye installation ama power tuingize power pale ya watu wote wafaidi umake sasa kwa dakika hii sisi tunatumia tunatumia mafuta ya taa usiku Naftali oigeta dhina usio wanakanete kumana na wisi wa ikuniko siya mitaro ya agutageko keu. Oduli ya ugiaga guthaitiruo dhina usio dogo thiraga watira. Hadu ini Hakameme TV. Jitago maina kihumo.